Gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi aliongoza kampeni za Jubilee maeneo ya Rumuruti, Sosian na maeneo mengine na kuwataka wakazi wawachague viongozi kwa busara. Kulingana naye, serikali ya Jubilee imekamilisha miradi mikuu ya maendeleo na kuwaomba wakazi wawachague viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja. Bayawi, mtu ako na makasiriko kweli anaweza aongoze watu, lakini niulize huyu mse. Kama mtu anaweza piga rais makofi na wewe akikupata ama apate mtoto yako. Sasa mimi tumewaeleza jana ndugu zetu, tunashindana kwa sera, kwa ideas za kuimarisha Kenya. Hatushindani kwa makasiri.